Asante. Yeah. Na ume anapenda kubatisha white. Na utuki ndo too cute. Mm-hmm. Ayo yote ni chocha mrembo. Lakini dante ni mkwa nimekumezea. Si chocha. Ay, sambo na chocha. Eh bana, hiyo ni kuli blackmail. Unataka kunitoanisha nini? Ah, chocha nina hiyo story. Unafanya nini hapa? Hapa ni kagame game na kabrizi tu kiasi. Tuliza tu ka akili yangu pole pole. Wewe peke yako? Eh bana. Hata by the way imefika time ya lunch. Nafanya ile ni kwa ile lunch sasa. Oh, idea lunch. Mm. Twende kaongo nikapike kitu tukakule. Unajua ukikula ukikaa peke yako kule lunch hata ileti shangwe. Kwani unaenda kupika nini? Food iko. Mm. Hiyo naweza kubali kwenda kula hata nikule mpaka mpishi, lakini shida ni moja. Mhm. Ah. Ima sana walai kuna dawa nafaa niende nichukue kwa nyumba. Mhm. Eh. Dawa gani hizo? Ah, sinisa dawa zetu tu hizo za kawaida tu. Ah. Tushabai pale kwa chemist. Ah, hizo dawa zinunuliwe kwa chemist. Wewe na wewe uradi nini? Ah, iko ni dawa gani? Ah, sinisa dawa za ugonjwa kubwa. Ugonjwa kubwa. Oh! ARVs. Hey. Ah, niko nazo kwa nyumba cha meza zangu. Hello. Hai, wewe. Hello. You're not serious. My friend siko anaongea ukweli bana. Ilikuwa jokes, wewe. Okay. Hello. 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 Okay.